Aye, anza. Asante sana wana media, aswa Kenya Digital News. Mimi nawapenda tu bure kwa sababu mmeonyesha ukarimu ya kwamba sisi wa Kenya wa chini mnaweza kuja pale chini msikize maoni ya Wakenya na at least muinue vijana wa chini. Sasa nyinyi ndio mnafanya ile mambo ambayo yanaitwa bottom up. So mimi niko na jambo na senator wetu wa Busia ambao amejaribu sana kutupigania. Ameona ya kwamba hii financial bill ni bill ambayo imeumiza Mkenya wa kawaida. Lakini kwa sababu koti imetekwa nyara na serikali, wacha niseme hivi, imetekwa nyara na serikali. Koti imeamua ya kwamba Wakenya waangamie, koti imeamua ya kwamba Wakenya waendelee kulipa tax juu, koti imeamua ya kwamba Wakenya mkena wa chini ambao alikuwa ameahidiwa ya kwamba akiwa mama mboga atatengenezwa akue supermarket seller. Akiwa mtu wa mkokoteni atanunuliwa nduthi. Akiwa mtu wa nduthi atanunuliwa gari ikuwe kwa barabara. Lakini sasa ni ahadi ambazo tulikuwa tumeahidiwa tu. Omtatah yeye akaona kwamba hao watu wanachezea wa Kenya, wanapiganisha wa Kenya bure. Akaenda akafaili. Koti ikaamua ya kwamba hii financial bill sio bill ambayo itasaidia Mkenya. Lakini koti ya juu, court of appeal, nayo ikaona ya kwamba ni vyema Mkenya ahangaike. So mimi ningeendelea kusema ya kwamba kiongozi wetu usichoke kupigania Wakenya wa kawaida. Usichoke kupigania Mkenya wa chini. Naona ya kwamba umeenda ukafaili hiyo bill tena. Sisi tuko na uhakika ya kwamba tunaendelea kukusupport. Hata kama hatuna fedha ya kusupport, tutakusupport kupitia kwa media, kupitia kuongea, kupitia kila jambo ambayo tutahitaji. Jukumu yote ambayo tuko nayo, hiyo ndio tutatumia kuongea pale chini. Wakenya wa chini wajue ya kwamba hii financial bill ni bill ambayo itaumiza kila mmoja. Sio mimi Mluya pekee, sio ule Mjaluo pekee, sio ule Mgikuyu pekee, kila mmoja. Mi naona ya kwamba kwa hii financial bill maskari watakatwa 1.5 mshahara, lakini the same askari ndio atatumiwa kama na serikali kukuja kupiga Mkenya wa chini, ampige tear gas, amweke pale ndani. Nimeona vijana wetu pale Jakaranda kila wakati hata hawana amani, wanashikwa usiku na mchana. Lakini huyu mtu ambaye anashika ama hii serikali ambaye inashika wananchi wenzake ama wananchi wake, ni serikali ambayo inajua ya kwamba hao watu hawana manufaa nao. So mimi ningependa kusema ya kwamba usichoke kutetea Mkenya wa kawaida. We endelea kusukuma hii financial bill paka wakati ambapo